Wakili DANSTAN OMARI sasa hivi ametoa maoni, mawazo na hisia zake huko akidai ni kwa nini Raila Odinga hataweza kupata nafasi ya juu ya kuwa mwenyekiti wa tume ya umoja wa Afrika yani AU licha ya kuwa na ushawishi mkubwa kutoka kwa Rais Ruto. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu. Wakili DANSTAN OMARI sasa hivi anahoji kuwa licha ya kuimarishwa kwa ushawishi kutoka kwa viongozi wa shirika wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya pamoja na serikali ya Rais William Samoei Ruto kuhusu kuungwa mkono kwa Raila Odinga kuwa mwenyekiti wa tume ya umoja wa Afrika, waziri huyo mkuu wa zamani hataweza kupata nafasi hiyo kutokana na mawazo yake DANSTAN OMARI. Katika mahojiano ya moja kwa moja na runinga ya K24 mnamo Jumatatu, OMARI aliteta kuwa inaonekana kuwa muungano wa Afrika na haswa marais wa Afrika hawataki Raila Odinga apate nafasi hiyo kutokana na hatua yao ya Jumamosi kumteua Rais William Samoei Ruto kuwa bingwa wa muungano wa Afrika marekebisho ya taasisi. OMARI alitoa maoni kwamba karibu haiwezekani kuwa na Ruto katika nafasi ya juu ya AU na kuwa na mwenyekiti wa tume ya Afrika Union yani AU kutoka nchi moja ambao ni Raila Odinga pamoja naye Rais Ruto. Je, wazo lako ni lipi kuhusiana na tetezi na maoni yake DANSTAN OMARI? Toa maoni yako na mawazo yako hapo kwenye comment section. Hivi punde nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi, na kutakia kila laheri.